Naam, tukiendelea na taarifa zetu, kiongozi wa chama cha Alliance for Real Change, Mohamed Abduba Diba, alizindua manifesto yake hii leo katika eneo la Kamkunji hapa jijini Nairobi. Akihutubia wafuasi wake katika uwanja huo, Dida alisema serikali yake itatizama mahitaji ya Wakenya bila mapendeleo yoyote. Dida pia alitoa wito kwa Wakenya kuishi kwa amani bila kutawaliwa na ukabila. Katika muktadha huu, Dida aliwarai wananchi wote kuwa na moyo wa kutubu na kusameheana. Ametoa wito kwa wapiga kura kumchagua katika uchaguzi mkuu ujao. Four, four, zero, zero. Sasa kama mtu watu kidogo mwalimu wa ulimu sana. Wakili mwalimu nafasi sasa.